Bosi jaka baba wana uwe mzee na kuonea iti uwe nikasaku wanambia raila uwe mzee na kuonea iti waja kumuonea iti muonea 2020 sasa jana nimeona habari imekuja ati gadi kasagwa hospitali. Breaking news. Mwiti akasema mtu yake yani client yake ako hospitali. Kidogo tu kinja akasema mnipe dakika tano. Akatoka. Dakika tano ilikuwa dakika 30. Kapiga ruto. You must keep your kit. I'm going to find the Mogadu. You find the Aje. You are going to be end the layer. You vote. Mutu your kit. Kitu. So, Kindiki akarudi akasema watu wa vote. So, mpaka sasa ni tunaongea. Nimesikia mtu wa Mount Kenya ametoka hapa. Amesema vizuri. Ati wanangoja kutini. Nyinyi mnangoja hivi ya kwanza yenyu mnapeleka. Sisi miaka 5 watu tunapeleka. Na tunaambia none and void. Tulikuwa tunapeleka na trailer. Nyinyi mnapeleka na basket. Na bado ati mnangoja matokeo mzuri. Zoea Kindiki mapema. Said wanted to the president. Mwenye aongei sana akitaka kuambia Ruto pale Jakarta ni mzuri. Mimi kama Kindiki nasema honorable Rigathi Gachagua hakukuwa mzuri. Huyo ndio deputy yenye tunataka. Tunataka deputy kama huyo. Na bado watu Mount Kenya tulisema Mount Kenya italimwa. Mukosema ata tumegusa mali pabaya. Sai imetandaswa. Hakuna sana kuna Mount Kenya. Gachagua kama manyora ila odinga. Nitakupureka bondo. Na wilbaro. Hala kasema wao aina sina nitaenda. Bondo ni kwe. Huko ndo nimezaliwa nitaenda. Gachagua kasema uta hala kamwambia unataka niende? Eh. Hey. Sawa Gachagua nitaenda. Kumbe nimekubali leo. Madira. Ni karibu kusinda bondo. Ni karibu. Kwa kina kasa wasi ni hapa tu. Hata nazaenda miguu. Unazaenda bondo miguu. Hawezi. Ati bado anajifanya ati ni mgonjwa. Ugonjwa gani? Piga daktari, piga huyo kofia mkaa hapo. Ugonjwa gani mmoja bali mgonjwa? Hata anafikiria, yani gasema anafikiria sisi ni wajinga. Ati tuone ni gani gasema ni mgonjwa? Tumhurumie. Jinga huo. Ruto ana huruma. Jinga huo Ruto. Ukitaka mwenye na huruma hata kidogo. Ruto. Ruto ata kijiko moja hila. Unaonanga zile Ruto ana komando. Zile mungu za komando. Yani Gachagua amekuwa hospitali, ameenda na gari yake. Ruto anapiga vipi. Kidogo tu anaona tu security imekuja. Bandera chwa imeenda. Akajua kumbe hiki ni serious. Kidogo ma security alikuwa na ikaenda. Angalia tu watchman na room. Jivoezi ni serikali hawezi pewa. Wamempatia jivoezi. Hiyo ni serikali, hiyo bado kwa serikali hawezi pewa. Amempea pesa hiyo kuna DM. Hakuna DM ama kuna oyoga hiyo sana ya chakula. Kama KK. So wale wafuasi wa Rigathi Gachagua ni hapa tuliongea. Mukatengeneza baga baby. Ati Gachagua ona. Tunakutetea. Sasa ndio anakonda kichwa na miguu. Hapo hospitali yako alipo. Wechero Raila ndio Raila. Kitu Raila mudinga nazaona kama amekaa chini. Ate webu ata Gachagua pana gorofa. Refu hii Kenya. Hawezi ona. Sio Raila Ruto anafanya. Ni Raila. Gachagua anasema silali. Nalala macho moja na kuangalia naye. Nimesangaa. Kumbe
sijui ni bangi alivura, sijui ni pombe alikunywa, akasahau akalala. So sahi watu wa Mount Kenya, wale watu wa Mount Kenya, mupende msipende, mumepewa Kindiki. Kindiki ndio wako. Na sasa hiyo najua hiyo ni Mount Kenya kidogo. Kindiki ni Mount Kenya kidogo. Mount Kenya kubwa imetandaswa. Na upofanye hesabu, Rigathi Gachagua ni mgonjwa ako hospitali Karen. Wewe ukigonjeka Mama Lucy. Alikuwa hapa Mama Lucy. Bado naniambia. So tumechukua vitu zetu next. Rigathi Gachagua tarajia bado. Hatujamaliza na wewe bado. Akitoka tunapiza Kindiki makesi. Tunajua Rigathi Gachagua kuna pesa. Zile hoteli ulikuwa umenunua. Ruto anakujia. Zile gari ulikuwa umenunua. Ruto anakujia. Wewe mwenyewe ulisema mweka mtego. Mtego yako imekushika huko Omosh. Ya mwisho nilikuwa nisemesa. Ingia mnamalizia kwani wewe.